just requesting my people, tafadhali, mukiona sahi mito imeanza kufurika, tafadhali, tafadhali, tokeni kwa mito. Kama tuko na wengine wako hapa mtu wa mawe, tumeaka gari zetu standby hapa. Na tumekubaliana sisi wote hapa kama team. If we see there is a danger, tumeaka magari, hao watu waende washukuliwe, waletwe hapa, walale hapa, kuna chakula, kuna kila kitu. We do not want to lose our people. We have not lost anybody. Apart from one person who was very naughty, alienda, ile bridge pale, akatembea, anaulizwa tu unafanya nini, anatembea, akatembea, akatembea, kufika huko, maji akamzomba, akafanya nini, akaenda. And he was just being told by people to come back, and he didn't want to come back. Anywhere, kutatokea disaster, we also have our disaster center in Machakos, and people can always call there, and the phones are working, so if there's anything, wakipiga simu, sisi wote, yeah, weather, whichever sub-county, tutashikana, na wale wa hiyo sub-county, tuende tusaidia watu wetu. So we are prepared. We are prepared. Tumekuwa na shida mingi hapa kuanzia 3D. Mahali watu walikuwa maji imeingia kwa nyumba, tumetuma matingatinga zetu huko, zimefungua hizo mitaro, maji yameanza kupita. Na sio hapa tu peke yake. Ukiangalia toko huko kwingine ndani, kulikuwa na shida mingi sana, lakini ile shida kubwa sana ilikuwa hapa. Watu walikuwa katikati ya mito. Nilitoka asubuhi, nikitoka nikakutana na one of our village managers. Akaniambia kuna shida mingi, in fact nilikuta maji iko karibu na barabara. Yeah? Na nikawaambia tafadhali watoe kuambia watu watoke huko ndani ya maji, wakuje pande ya juu na wakakuja. Watu team yote ya county, national government, tumefanya kazi pamoja na Red Cross. Tumejaribu vile inawezekana. Ni hao tu watu mumeambiwa kwa juu ya roof, na I've also spoken to the director. Akaniambia watajaribu kama inawezekana. Lakini sasa ile report tunapata kutoka huko kwa ground wanasema maji imefanya ni maji imepungua. Na hawaoni shida, lakini hatuwezi kujua usiku kutanyesha aje. So we will keep on talking to them and also see what is it that we can do. Tuko hapa ni kwa sababu huku Kinanie kumenyesha sana, ama Machakos County kumenyesha sana. Na hii area ya Kinanie kukawa na floods, wamesaidia sana kurescue watu 17. Na tunashukuru na asante sana governor. Hata pahali alikuwa anaenda church leo alichelewa kwa sababu alipata hiyo report asubuhi, na akachelewa kidogo akija kurescue wa watu, alafu baadaye tukaconnect na tukakuja mpaka mahali hapa. Na ninataka kuuliza pia serikali kuu iweze kusaidia kwa sababu hapa sasa tuko na watu 17, watu wazima 13 na watoto 4, na kuna watu 4 ambao wako juu ya nyumba mahali sasa hivi, na bado kuna nyesha, na hatujui. Tunaomba Mungu tu awasaidie hao watoto waweze kufikisha asubuhi wawe rescued, kwa sababu ile rescue team hawezi kuwafikia saa hizi. Na ninaomba tafadhali, wakati national wanaposikia report, wajaribu sana iwezekanavyo kupatia wale watu wako kwa ground usaidizi ule unawezekana, kwa sababu hao watu watalala nje kwa mvua saa hizi. Ni Mungu tu awasaidie. Asanteni sana governor kwa kazi ile yote mmefanya, na wale wote mlikuwa hapa tangu asubuhi, but we are praying that those people by the morning they'll be alive. Tumekuwa na operation ya kujaribu kuokolea wananchi wa hapo Kinanie ambao walikuwa wamefungiwa na maji. Mto Sabaki baada ya mvua ya jana usiku iliweza kuburst its banks, na kwa hiyo kukawa na wananchi wengi ambao walikuwa wamefungiwa na hiyo maji. Kwa hivyo kwa usaidizi na ushirikiano wa ile County Disaster Committee tukishirikiana na Red Cross, tumekuwa na hizo shughuli tangu masaa ya asubuhi, na kwa sasa tumeweza kuwaokolea watu 17 ikiwemo ni watoto 4 na watu wazima 13. Kwa hivyo hiyo operation imekuwa ya kufaulu sana. Ijapokuwa kuna changamoto mingi, mvua imekuwa mingi, hata sasa bado kuna nyesha, na kuna kijiji kimoja pale kunaitwa Nyani ambako kiko bali kidogo karibu na mahali inaitwa EPZ, na hiyo hatukuweza kufikia vile usiku umekuwa mwingi, lakini tuko na mawasiliano na walioko huko.
na wametuambia maji kwa boma yao imepunguka, imeweza kupita, na vile usiku umetuingilia, tukaona wale rescue team hawataweza kuendelea na hiyo operation kwa sababu pia wako katika hali ya hatari, na vile tuko na confirmation kwamba wako safe, tutawaamkia mapema asubuhi ndio tuende kuwatoa na tuweze kuwaleta mahali iko safe. Otherwise, wale wote ambao tumeshukua, tumewaleta hapa Kinanie Health Center, na washa galiwa na daktari, hakuna yule hako na changamoto kubwa, wote wako safe. Madam Governor ameprovide materials zao vile watapumzika leo usiku, wamepewa mablanketi, mattresses, na pia chakula. Habari kwamba kuna shida hapa, maji ni somba nyumba na watu wamekuwa marundu wakiwa wameshindwa kutoka mahali walipokuwa. So tukatoka Nairobi wakuja all the way kusaidia kupikawa hiyo watu. Uzuri kwamba watu ya Red Cross walikuwa on the ground na tulikuwa na communicate na hao, na wakafanya vizuri, wakajaribu kurescue hao watu wakitumia boat. Sisi tulipofika tukapata at least wame rescue watu karibu wote, isipokuwa mmoja tu ndio tulipata habari kwamba amekataa kutoka kwa ile miti mbaya walikuwa wamejizuia hiyo mvua. Iko challenges ya of course barabara, sababu barabara ni matope, gari kufika hapa inakuwa ni shida, tunaenda tu kama kuna 4 wheel inakuwa fadhali kidogo, but tumejaribu vile tulivyoweza na tumefika at least.